Na mimi unajua kazi yangu ni kumulinda huyo kiongozi wetu. Si mnajua hiyo? So hii watu ya maandamano wawachane na huyu rais. Si mimi niko pale? Mtoto ya Maumau. Si mnajua? Sasa rais wetu, tafadhali tunakuomba kwa heshima. Fanya kazi ya barabara, fanya kazi ya maji na mambo ya kujenga mashule. Hii watu ya maandamano mimi na kina Ichungwa na hawa tuko. Na alafu sisi tutaambiana na hao maneno mbili tatu. Hata siku ile isipokuwa walikulilia, wakasema hatu wamefika kona ati mkubali wazungumuze ukakubali kwa sababu where you are gentleman. And you know these people, your excellency, are mistaking you. Once you are a gentleman, you are a leader, you are engaging, you want to talk to leaders, they thought you are weak. Sasa wamerudi kwa barabara, tunawakaribisha. Kuna pahali barabara zimeenda? Si barabara ziko tu? Sasa vile tungetaka kuambia hawa, wapatie rais wetu nafasi, afanyie Wakenya kazi. Wajipange tukutane nao pale mbele 2027. Si wewe ni ule ule? Si ni ule ule?